Onyesho Mheshimiwa Rais limeweza kuanza. Wataweza kuchukua dakika 8 sekunde 26.2. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na ruhusa yako tungependa kukuomba uweze kupokea heshima zao na uweze kuwapa ruhusa ya kuendelea, kwani hawataongea. Kwata ya kunyamaa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ili kuweza kudhibitisha kuwa kuna amri yoyote ambayo wataweza kupewa, wameweza kuapisha wakufunzi, kwani onyesho ni lao. Wakufunzi wanaenda kando pembeni mwa uwanja. Wakufunzi wamefika, maafisa wapya wakiwa wanaendelea na onyesho. Wanalenga mbele. Kumbuka bunduki wanazozitumia zina vile visu vya bunduki alimaarufu kama bayonet. Lakini hakuna wasiwasi wote, kwani mafunzo wameyapata. Hakuna lolote lile ambaye naweza likatokea. Wanapokezana bunduki, lakini mwisho wa siku lazima kila mmoja awe na bunduki yake. Kila mmoja kwa hivi sasa ako na bunduki yake. Tuwapigie makofi tafadhali.
vitendo tofauti tofauti, dhihirisho tosha kuwa wako sawa kuweza kulinganisha vitendo na fikra. Wanapokezana bunduki. Kumbuka bunduki zimeweza kurushiwa yule ako nyuma yake. Hebu tusubiri tuone kama kila mmoja anaweza kuona bunduki yake. Asante sana. Kila mmoja kwa hivi sasa kuona bunduki yake. Tuwapigie makofi tafadhali. Mheshimiwa Rais, kwa kawaida sisi kama kikosi cha GSU, kwa kawaida mikanda yetu au mishipi za kazi huwa ni za rangi ya kijani, lakini hii leo maafisa hao wameweza kuvalia mikanda meupe, dhihirisho ya amani ambayo siku zote sisi tunazitakia taifa letu. Wanaenda pembe zote za uwanja huu, dhihirisho tosha Mheshimiwa Rais wako tayari kuweza kuhudumu mahali kokote ambapo wataweza kutumwa. Mwendo wa polepole. Tendo tofauti tofauti. Hesabu yangu kwa hivi sasa imefika 1125. Muda ukiwa unazidi kuyoyoma. Kwa wageni wetu ambao wameweza kufika, tunasema ni bahati kubwa, kwani sisi onyesho hili huwa tumelitenga hususan kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi. Kwa hivyo ni bahati kubwa mmeweza kushuhudia onyesho hili.
wameweza kuchukua kufunzi mheshimiwa rais. Hebu tusubiri tuone wana yapi. Muda ukiwa unazidi kuyoyoma. Vikundi vitatu. P T U. Pamoja. Tuangamize ugaidi. Pamoja tuangamize ugaidi. Tuwapigie makofi tafadhali. Tuwapigie makofi tafadhali. Muda wao ukiwa unazidi kuyoyoma, hesabu yangu ikiwa inazidi kukamilika, mheshimiwa rais, tungependa kukuomba kwa heshima uweze kupokea heshima zao, tukikuomba uwape ruhusa waweze kuondoka, kwani wameweza kutamatisha onyesho. Asante sana mheshimiwa rais kwa kuweza kukubali waweze kuondoka. Ashukrani. GSU. Tuwapigie makofi tafadhali wakiwa wanaondoka. Wanakwata kunyamaa. Atakaofuata mheshimiwa rais ni wanadensi.